Hello, mambo vipi? Karibu kwenye channel ya Digala Forex. Karibu tujifunze forex, jinsi ya kutrade forex na cryptocurrency na masoko ya mengine yote makubwa duniani kwa kutumia forex brokers pamoja na platforms za kutrade cryptocurrency kama Binance. Karibu sana. Sasa moja kwa moja leo nataka tuanze na kipengele kimoja. Nataka nitoe ushauri mdogo tu kwa trader. Wewe kama ni beginner unataka kuanza kutrade, au kama unataka kujifunza kutrade, au kama umemwona mtu ana post picha anatengeneza hela nyingi kupitia trade na wewe ukashawishika ukapenda kutrade, umeona Sasa nataka nikupe ushauri mdogo sana kwa wewe ambaye ni beginner ambaye unakuja kutrade forex. Forex. Kwa kifupi FX. Sasa kama wewe ni beginner unakuja kuanza kujifunza namna ya kutrade forex na jinsi gani biashara ya forex inafanyika mtandaoni, unatakiwa kuelewa na unatakiwa kuwa makini sana, na unataka nikupe ushauri wa vitu kadhaa vya kuzingatia ili ukiingia kwenye biashara ya kutrade forex usipate tabu sana na usikosee sana kama ambavyo sisi tuliotangulia tulishakosea na tulishafanya makosa. Na moja kwa moja tuanze na kipengele cha kwanza. Kitu ambacho nataka nikupe kama ushauri. Cha kwanza kabisa, hakikisha kwamba unafata strategy rahisi. Tafuta strategy rahisi. Tafuta strategy rahisi. Tafuta strategy rahisi. Siku zote katika jinsi ya kutrade forex na masoko mengine kuna mbinu mbalimbali na kuna technique mbalimbali ambazo utaambiwa, na kila mtu atakwambia technique hii, njia hii, namna hivi, fanya hichi, tumia indicator hii, fanya vile. Lakini hakikisha kwamba katika njia zote hizo kikubwa ni kwamba wewe tafuta strategy itakayokufaa wewe. Tafuta strategy moja utakayoifuata. Tafuta mbinu moja ambayo utaifuata. Tafuta mbinu moja ambayo utaifuata ambayo utakuwa unaitumia kutrade forex. Kuna mbinu nyingi sana na uwezi kuzitafuta zote. Kwa hiyo hakikisha kwamba fuatilia ni mbinu ipi ambayo itakuwa rahisi kwako, ambayo utaona itakufaa wewe, then ifuate hiyo mbinu, stiki kwenye mbinu moja. Usiwe ni mtu ambaye unajaribu mbinu hii, unakuja mbinu hii, mbinu ile. Utakuwa ni mtu ambaye unapata matokeo mabaya, kwa sababu kuna wakati ambao kila indicator itakupa majibu tofauti, na wewe utaona kama vile inakuchanganya, wakati unatakiwa ufuate strategy moja au simple rule moja ambayo inakuwa inakuongoza katika namna unavyotrade soko lako la forex. Unaona? Kwa hivyo hicho ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha kuzingatia sana unapokuwa una trade forex. Ni kitu muhimu sana kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuendelee. Okay. Sasa na kitu kingine ambacho nataka nikupatie wewe kama beginner kwenye kutrade forex, nataka nikuambie kwamba katika mbinu hizo ambazo nimekwambia kwamba fuata strategy yako rahisi sana, ichague plan rahisi sana. Hakikisha kwenye hiyo plan yako rahisi kabisa ambayo utaichagua, hakikisha candlestick inakuwa ndo kitu cha kwanza. Candlestick, Japanese candlesticks. Hakikisha unazistudy Japanese candlestick kwa sababu candlestick ndio lugha ya soko. Candlestick ndio lugha ya soko. Ukifungua soko lolote, ukifungua platform yote, either ni MetaTrader 4 ama 5, ukienda utaona kwamba zote platform yote, iwe ni ya cryptocurrency, iwe ni ya forex, Binance huko sijui wapi, kote utakuta kwamba lugha inayotumiwa kuportray buyer and sellers ni lugha ya candlestick. Utaona zile bars pale na candlestick zile imepanda na kushuka. Ile ndio lugha kubwa ambayo inatumika. Kwa hiyo ile ndio lugha ya soko. Sasa lazima ustudy basic, uelewe lugha ya soko kwanza ile. Ukishaelewa lugha ya soko, then tutakuja kwenye strategy namba 3, lakini bado tustiki hapa kwenye hii lugha ya soko ambayo ni candlestick. Candlestick ni uwanja mpana sana. Unatakiwa usome candlestick, uelewe candlestick maumbo yake, unatakiwa uelewe candlestick psychology yake. Kipengele muhimu sana kwenye candlestick ni psychology ya candlestick.
Yaani ni bora usitumie strategy nyingine yoyote ile ukawa unatumia tu candlestick, kwa sababu candlestick ndio strategy ambayo inaaminika na ni strategy ambayo ndo inayotumika hasa kwa sababu ndio inayoportray bei ya soko. Kwa hivyo hakikisha unaelewa zile tunasema psychology, candlestick psychology. Candlestick psychology. Jifunze candlestick psychology. Ukishaelewa candlestick psychology utajua pale zile candlestick zikiform maumbo mbalimbali zina imply kitu gani au zinaashiria kitu gani, zinamaanisha nini. Bei imepanda au bei imeshuka. Buyers wapo kwenye soko au sellers ndio wameliteka soko. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba soko linaendaje na kisha unaweza ukafanya maamuzi kulingana na jinsi soko lilivyoenda. Kwa hivyo candlestick ndio lugha mama, ndio lugha ya soko. Yaani ni mother language kwenye trading. Kwa hivyo hakikisha unajifunza candlestick, unazielewa candlestick, alafu unaongezea na strategy moja ama mbili. Either ni indicator, utachagua indicator yote, either ni moving average ama kuna exponential moving average ama yoyote MACD. Unaweza kutumia strategy yoyote ukichanganya na candlestick unapata matokeo. Na kumbuka kwamba matrader wakubwa duniani, matrader wote wakubwa duniani wanatumia strategy rahisi. Wanatumia strategy rahisi sana kufanya trade na wanapata mafanikio. Hawatumii complex. Yaani avoid sana kutumia complex. Usichanganye mambo yakawa mengi. Avoid sana kutumia complex. Kwa sababu ukishakuwa unatumia strategy za aina nyingi tofauti, maana yake utakuwa unajiconfuse wewe mwenyewe, mwisho wa siku utashindwa kupata matokeo ambayo utakuwa unayahitaji. Kwa hivyo kitu cha msingi kuzingatia kwenye kutrade forex, hakikisha kwamba kwani by any means hakikisha kwamba unafuata njia rahisi. Fuata njia rahisi. Yaani usicomplicate mambo. Kwa sababu siku zote ukifuata njia rahisi ndo utapata matokeo. Kwa sababu ukishajifunza candlestick, ukaja ukachanganya na indicators. Indicator hizi zipo nyingi sana, tutazielezea. Zipo nyingi sana, kuna MACD indicator, kuna moving average, kuna exponential moving average. Umeona. Zipo nyingi mno, kuna RSI. Unaona kuna yani zipo nyingi sana. Kwa hivyo utachagua wewe mwenyewe ni strategy ipi ya kuitumia. Unachanganya na candlestick, lakini ninachokusisitiza cha muhimu ni candlestick. Lazima kama wewe ni beginner jifunze kuhusu candlestick, kwa sababu candlestick ndio lugha ya soko na ndio lugha ambayo buyers na sellers wanavobid. Sellers wanavobid ku sell low na buyers wanavobid ku buy high. Pale ndo majibizano yao yanaonekana kwenye candlestick. Kwa hivyo lazima usome psychology ya candlestick na uelewe psychology candlestick zinaashiria nini. Ukiona candlestick zimeform umbo kubwa na umbo dogo, bearish and bullish, ujue kwamba zinamaanisha kitu gani. Ukishajua hivyo, then unakuja kuchanganya na strategy mojawapo. Unachagua indicator labda katikati ya hizi hapa nilizokuwa na kuonyesha hapa. Utachagua kama ni RSI, exponential moving average au MACD. Unachagua yoyote ambayo inakufaa, unaendelea unafanya trading. Unaona, unapata mafanikio. Kwa hivyo kama utahitaji mafunzo jinsi ya kujifunza namna jinsi ya kusoma psychology ya candlestick, hakikisha unafuatia video zangu zingine ambazo nimeelezea namna ya kusoma candlestick, au unanicheki kwa namba yangu ya WhatsApp au kwenye email yangu, unanicheki, tunaweza tukawasiliana na nikakupa mafunzo ya uso kwa uso kama itawezekana, ama kwa online kupitia Zoom pia. Tunaweza nikakupa linki tukawa nakupa mafunzo kwa kupitia Zoom. Popote ulipo pale duniani tunakuwa tunaelekezana. Kwa hivyo kwa leo nilikuwa nataka tu nikupe ushauri wa kawaida kabisa, simple strategy, kwa sababu matrader wakubwa wote huwa wanatumia simple strategy. Kwa hivyo tujitahidi tusicomplicate mambo, tusifanye mambo yakawa complex. Tutajichanganya wenyewe na mwisho wa siku tuna trade inaenda tofauti kwa sababu ya complex ambao tumezichanganya sisi wenyewe. All in all, I wish you all the best.
Nawatakia mafanikio kwenye trading na God bless your hustle.